Mwana bwana. Sasa nikafika pale kwa Yako bwana. Lakini kabla ya kufika niambie. Kwema? Safi kabisa eh. Naona mmetulia. Ah, tumetulia bwana tukipiga na story kidogo. Nakupendeza hii. Asante, nikune hapo. Unajua mzee mnyama, mzee wa unyama huyo. Basi basi. Umeona bwana tuende na story yetu. Basi ile story kwa nini? Ngoja niwapigie story. Ni yako ile. Umeona bwana au jamaa? Sasa nikakutana na Zimwi. Zimwi sio kula sio alikumalizi lote ndio ile yako. Zimwi nilokujua. Ninalokujua? Zimwi kujulwa. Alikuli likakusha ndio yako. Ni yako ile. Umeona bwana? Bwana sasa achane. Sasa akati nimekana sasa nawaza. Ngoja hapo kwenye nawaza hapo ile nawaza. Nawaza. Nawaza bana ni yako ile, ni yako. Moja. Ni yako. Kwa mwanangu mtukuta kijoni na kia story, yo mirukia story. Urukia, mirukia ngazi, mchuma wangu, unaondoka. Hii ni yake. Mwana bana, basi mimi nikaona, kwa sababu wede muntaki, nikamtumia bana, aunishtui. Ngoja. Hapo kwenye aunishtui yaka, kuna yule mpigala mmoja kaa. Asuma, aunishtui, ni yake. Afuwa na vitu vingi. Oya, mbakula. Ah, hakuna kulala. Hata kama hujala, hakuna kulala. Upi ana yake huyu unajua? Ana yake huyu. Umeona bwana nikamwambia mwanangu mmoja anashika simu mimi napiga. Nikamwambia mimi nachukua simu mimi napiga. Ah, nipigie. Tafadhali, nipigie. Huyu ana vitu vingi ujue. Ujue sasa wewe katika sekta za kona na vitu vingi. Wewe nani kwani? Aisee, huyu bwana amekuja hapa anatuharibia story zetu sasa pia na kwani. Eh? Vipi maskari vipi mama? Masera. Nakumbuka kati ni Kombagala. Ngoja. Tatizo kwetu Bagala. Hapo ni mapenzi. Yaani tatizo kuna vitu vingine ambavyo unafanya vipendezi kuna refki. Eh. Kuna refki bila breki, kuna refki bila. Umeona bwana? Sasa acha naye. Umeona bwana? Oya. Acha naye. Ukijua starehe gharama. Oya, ukijua starehe gharama. Unaondoka bwana. Uja mama salao. Sema bwana. Sasa uja mama kabisa. Sawa kweli. Hapo tunamchekea. Unaona bwana? Ngojeni kwanza. Unajua kuna sekta ambazo mtu huyo jua kali. Niko Kenya sio jua tu. Ah, jua kali. Lamata. Basi bwana, wewe polisi akaambia tu mikono juu. Mikono juu, mwendo wa mateka mikono juu. Ah, mwanangu ame. Mikono juu, mwendo wa mateka mikono juu. Salamu mwanangu. Wanaenda. Zarau, zarau. Maisha yetu ya bongo. Kwa nini kasoro yake ni nini? Kasoro yake ni nini? Ah, ngoja, ile kasoro yako ni nini? Oh, mwanangu zarau. Sijui kunushukiki. Zarau mwanangu. Ni yake huyo. Zarau mshikaji. Afanya bila huyo avunje ungo. Oh, anaenda. Nenda. Salama nenda. Usirudi.